Yes, okay. Leo hii nimekuja kukuletea bonge ya movie moja hivi, Lady Stall, ya movie ambayo ilitoka mwaka 2024-25. So movie ilianza katika jiji moja hivi la Marekani. So tunakutana na mwamba mmoja hivi aliyotokea katika familia moja ya kitajiri sana, akaamua kwenda kuishi katika, baada ya kutoka Marekani katika nchi yao ambayo alizaliwa, akaamua kwenda kuishi katika jiji moja hivi la Norway. Lakini baada ya miezi kama mitatu hivi, kama sio minne, mwamba mmoja alipata taarifa moja mbaya sana za kusikitisha kwamba baba yake yuko hoi bin Zabani, anahitaji kwenda kusikiliza hata neno la mwisho. Akaamua kufunga safari kutoka Norway kwenda Los Angeles Marekani, ili kwenda kupokea salamu hata za mwisho. Kulingana na historia nyingi na mambo mengi yanayoendelea Marekani, kwamba mtoto wa kwanza ndio anapokea mali zote, yani inamaanisha mali zote, ulisi wa kampuni na mamingi ya tayari ameshaweka 100% kwamba naenda pale nasikiliza usio baba wa mwisho, hadi zeni mambo yote yakishakwisha, naweza nikawa pale mlisi mwenyewe kabisa wa familia, ambaye ni mlisi wa mali zote, na kwenda kuwaendeleza ndugu zake ambao walikuwa na ndugu wao wawili, mdogo wake wa kike, mwingine anaofuata wa kiume ambao wa mwisho bado yuko school. So alipofika pale katika jiji lile, ukaa tu kupiga story na dakika mbili tatu, baba yuko hivi, baba akamcheki kamaona, baba akavuta. So baada ya siku tatu mazishi pale yameisha na nini huku na huku, kutafuta mawakili nini, kwenda kuangalia huko na huko, akagundua kwamba baba aliacha usia. Kwenda kucheki usia, kuuchungulia mawakili pale wanayosoma usia, wanacheki kwamba baba ameacha usia kwamba mali zote zimilikiwe na mtoto wake wa mwisho ambaye bado yuko school. So jamaa acha achanganyikiwa, unajua kwamba umeshakuja na 100% alafu unafika pale unakuta mambo ulivyotegemea ni ndivyo sivyo, kwamba mali zinatakiwa zimilikiwe na serikali kwa muda mfupi, atizeni mtoto akishakuwa apewe mali zake. So poa hii movie mzee, siombe.